Wakizungumzia sakata hili, wananchi hao wamesema wana ushahidi wa maelekezo ya waziri mkuu na pia viongozi wengine wote wakielekeza kumaliza kwanza mgogoro kabla ya kuweka alama suala ambalo wanasema halijatekelezwa. Haiwezekani eneo ambalo tayari lina mgogoro, tayari limepatiwa hati likiwa ndani ya mgogoro. Hati hiyo tunaona kwamba ilipatikana kwa njia isiyo ya haki, leo itake kuhalalishwa kwa kutaka kupima, kwa kutaka kubariki kwa kuweka alama. Tungeiomba serikali ili swala liangalie kwa makini, kwani haliendi kisheria, linaenda kibabe. Viongozi wa vijiji na kata wamesema mgogoro huo unahitaji mjadala mpana, kwani licha ya kuwa ni wa muda mrefu, wananchi wanakosa imani kutokana na kupewa ahadi zisizotekelezeka, na pia kwamba wanahitaji maendeleo lakini wanataka taratibu zifuatwe. Mpaka sasa hatujakataa maendeleo ya serikali. Tunakataa ya kutaka kuweka beacon kwa lazima. Tunapenda maendeleo, tunaipenda KIA, tunapenda airport, tunapenda maendeleo katika kijiji chetu. Ikiwezekana tunaomba rais aje mwenyewe, kwa sababu naisi viongozi wake hao wa chini wanamdanganya, hawamuelezi ukweli. Kaimu mkuu wa wilaya ya Hai amesema kinachoendelea katika eneo hilo ni kuweka mipaka ya kubainisha eneo na wala sio vinginevyo, na ameendelea kuwataka wananchi kuwa na imani na serikali yao, kwani lengo lake ni kuwatumikia. Hatua moja hapo ya msingi sana ambayo wizara hizi au serikali imefikia ni ya kuweka alama kwenye mipaka ya uwanja wa KIA. Alama hizi zikishakamilika kuwekwa, zitaonyesha na kubainisha kwamba ndani ya uwanja sasa ni kaya au ni wananchi au ni nani sasa yuko ndani ya uwanja. Mgogoro huo kati ya wananchi wa vijiji jirani na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro uliibuka baada ya serikali kuanza kuweka alama za kubainisha eneo la uwanja huo na maeneo ya vijiji. Ni malalamiko ya wananchi wa kata hii ya KIA wanaozungumzia mgogoro wa muda mrefu unaowakabili, ambao sasa wanamuomba rais ama viongozi wengine kumaliza ili waweze kuishi kwa amani na kufanya shughuli zao za maendeleo. Kutoka hapa katika eneo hili la kata ya KIA lililopo katika wilaya hii ya Hai mkoani Kilimanjaro, mimi ni Asraji Mvungi, ITV.